ati maneno ya viatu bro, lazima uelewe bro. Wezi kuja hapa na viatu zinanuka hapa kwa hii nyumba kila siku. Tunakwambia viatu zinanuka. Ni nini wewe? Nini unaekanga kwa kiatu? Ni nini? Siwache mkui kauka ndo mwae viatu. Kinuka sini yangu. Sasa ni nini? Tunaishi hapo. Mbona unakuja ngapa na viatu zinanuka? Ni nini unataka kutua ama tu viatu ni zangu ama zako? Ama umetumwa. Umetumwa tuue. Eh? Mkui kinuka sini yangu. Sukae nao nje. Sukae nao nje sumuku mwasha mguu. Kwani kwani mbona wewe mguu wako kila siku inanuka? Sitaingia na mguu yangu hapo. Sitaki kutoka huko nje. Zebra, wewe lazima uelewe bro. Kiatu kinuka inanuka tu. Hata juzi demyo yako alikuja hapa anajifanya hapa cha juu na ni wewe. Eh, tunajaribu kusema baba vitu inanuka demyo yako anasemekia skina na skia.